Bila shaka ndivyo hali ilivyo katika maeneo hayo. Kwa sasa tunaangazia taarifa nyingine kuhusiana na masuala ya siasa na jinsi inavyoendelea humu nchini Kenya, ambapo aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta Jumapili aliungana na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka kwa ibada ya kanisa katika ziara iliyozua maswali mengi. Viongozi hawa wawili walihudhuria harambee ya kuchangisha pesa katika kanisa la Full Gospel huko Mwingi. Ilikuwa ni mara ya kwanza alipokuwa akihudhuria hadharani kwa muda mrefu mno, katika tukio linalowafanya wengi kujiuliza kama iwapo Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta amerejea kwenye siasa. Ikumbukwe kwamba Kenyatta ndiye aliyemshinikiza Kalonzo kumuunga mkono Raila Odinga mwaka uliopita, na pia kwamba Kalonzo amejitokeza kuwania kiti cha urais mwaka 2027. Aclimb pale kwa mlima, lakini umeongea zaidi. Aclimb pale aone pengine apitie sokoni, biziko state watu wa Mwingi wasikie Uhuru amekuja kanisani na ametoka bila angalau kuwasalimia. Kana mwasia tabaitu. Kwenye mwasia. Takuja kutujengea huko Katundu pia, hata huko tuwe na nyumba kama hii. Na sisi tujigambe huko pia. Vile Bishop amesema, hii sio safari yangu ya kwanza kuja katika hii kiwanja ya kanisa. For pahali tu Bishop umeomba hapa, sasa mimi nataka kuhakikisha kwamba yale ambayo alinio